Naam, ni siku nyingine njema na teule mtazamaji, ambapo tunakutana papa hapa katika runinga unaoenzi ya Mwanzo TV ili tuweze kukufahamisha yanayojiri Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Mimi naitwa Victor Wanaswa na leo hii tumekuandalia mengi, ikiwemo mahojiano, sehemu tu ya mahojiano ambayo tuliweza kufanya na kiongozi wa upinzani nchini Uganda, Kizza Besigye, akielezea tu kuhusiana na juhudi za kuhakikisha kwamba taifa hilo linapata demokrasia au linaendelea kukua kwa mujibu wa kidemokrasia. Anza kusema nasi katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Facebook, Twitter na pia Instagram, ambapo tunapatikana kama @mwanzo TV. Na nikukumbushe tu mtazamaji kwamba taarifa hizi unaweza kuzifuatilia pia katika tovuti yetu ya www.mwanzotv.com. Tuanze na taarifa ambayo inafungamana na masuala ya msasa wa mawaziri ambao waliweza kuteuliwa nchini Kenya. Na wabunge nchini Kenya wameendelea kuwapiga msasa mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto kwa siku ya pili mtawalia, huku maswali ya maadili na utendakazi yakizidi kujitokeza. Aliyekuwa seneta Kindiki Kithure, profesa huyo, alikuwa wa kwanza katika usaili huo leo hii. Wengine waliohojiwa ni pamoja na aliyekuwa gavana wa Benki Kuu Profesa Joseph Ndung'u, aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Juma, waziri wa zamani wa Kawi Davis Chirchir na aliyekuwa mbunge wa Gatundu Moses Kuria. Mtazamaji, kumbuka ni zoezi ambalo litakuwa linaendelea hiyo kesho, huku mawaziri kama vile Onesmus Kipchumba Murkomen ambaye ni mteule wa masuala ya usafiri na barabara akiwa wa kwanza kufika mbele ya kamati hiyo. Tusonge mbele mtazamaji, na kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye anasema bado atazidi kupigania mageuzi ya kidemokrasia nchini humo. Kiongozi huyo ambaye aliweza kuzungumza katika mahojiano ya kipekee na Mwanzo TV amesema sababu za rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuwatesa viongozi wanaopinga uongozi wake wa kiimla. Tazama. The more the regime of Mr. Museveni becomes threatened by mounting popular discontent, the more repressive and vicious it becomes. And yes, of course they don't like me or anybody who poses a threat to their power. And they will be quite happy to inflict pain on me. But like you said, I believe the purpose of the torture that they mete out to us is not primarily intended for us, as it is intended for the population, to say that is the person you thought was your leader. If we can do this to him, know what we can do to you. So they want to create a chilling effect in the population so that everybody can keep quiet and freeze wherever they are. That is the main thrust, and this is what they will do to all who pose this kind of challenge. And yes, of course, Uganda, first of all, is a country, just like most of the African countries, of young people, in fact of children, because half our population is below 15 years. 15 years and below is half, 50% of the population are children. You know, so if you go 18, where the cutoff for the children is, you know, it's a great majority of the people of Uganda. And the demographic portion that is between 18 and 30, 35 is very, very huge. Now, this is where the biggest unrest
in the country lies, because they have no jobs, they have no livelihoods, they have no education opportunities, they have no hope, and so they are extremely restless, and indeed looking for change and embracing whatever promises that change. And so it's the section of our population that now the regime is targeting to cause that freezing of their agitation. Well, by the grace of God, I have been well, or well enough, to continue doing what I need to do. It continues to be a great concern, in fact threat, because even when we are detained in the different detention facilities, that is the greatest worry. In Uganda, quite a number of people have died in what is popularly believed to be poisoning situations, including those who have been serving in the regime itself, but believed to have been developing cold feet or challenging internally in some ways. And so the whole question of use of poisoning is a big worry to all of us, especially during times when our liberty is deprived. And I try, after incarcerations, to have medical checkups and to try and, you know, in one way or another, mitigate whatever effects there may have been of incarceration. But by and large, as I have said, and I believe it's entirely by the grace of God, I have been okay and able to do all that I believe I can do, including to continue challenging the regime on the streets. And I'm not about to stop. As long as I'm able to do so, I will continue pushing back until my ultimate objective is that we should have a transition from gun rule to rule by popular will, and that we must live in a country where we have equal rights, where we are equal before the law, where we have equal opportunities, and the full range of freedoms. And as I have said, my entire life has already been spent doing that. I don't have much to salvage by not continuing to do so. So my very clear determination is to continue doing so until that happens. As I have pointed out, I don't expect that change will come through the mediation of elections organized by the regime. I don't really think so. And my mission has never been, right from the word go, to become the political leader of Uganda. No. My mission has been to have a democratic dispensation in Uganda where I can live with my full rights. So, you know, if somebody else who can contest, and if there is a need to contest, and at the end of the transition, I believe there will be hopefully free and fair elections where then we can choose a leader who must become a servant.
you know, because now, and that's the major transition from master to servant, and who must serve our will, you know. So, yeah, I hope that, again, it can only be by the grace of God that we shall see that before I... Na mtazamaji, ni kiongozi wa upinzani nchini Uganda, Kizza Besigye Hulo. Kumbuka ni mahojiano ambayo yatakuwa yanakujia kiukamilifu siku ya Jumapili. Hivyo basi nakusihi usikose kujiunga nasi ifikapo Jumapili ili uweze kupata mahojiano hayo kwa njia ya kiukamilifu. Na kutoka nchini Nairobi ambako mahojiano haya yaliweza kufanyika, tufululize hadi nchini Tanzania ambako kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amempigia debe rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, akisema kwamba amehakikisha taifa hilo limesalia tulivu kisiasa. Kabwe amesisitiza kuwa njia ya kuleta maridhiano ya kitaifa ndiyo pekee itakayofanya taifa hilo kusonga mbele kimaendeleo. Mheshimiwa Rais, nikiwa kiongozi wa kitaifa, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza sana kwa juhudi kubwa zinazofanyika kuwaweka Watanzania pamoja bila kujali itikadi zao. Kwa hii ni ishara dhahiri kwamba hauangalii vyama vya siasa vya watu, bali unawaangalia Watanzania kwa pamoja, na hili napenda kukushukuru sana na kukupongeza sana. Pili, kazi ambayo umeifanya tangu umeingia madarakani, ama kwa kukutana na vyama vya siasa kimoja kimoja na viongozi wao, au kwa kupitia kikosi kazi ambacho ulikiunda kwa ajili ya kuangalia namna bora ya kuboresha siasa zetu, hali ya siasa nchini imekuwa ni ya utulivu sana. Na utulivu huu unasaidia sana kuchochea juhudi za maendeleo. Hakuna njia nyingine yoyote ya kuifanya nchi yetu iweze kwenda mbele isipokuwa njia hii ambayo unaipita ya kujenga maridhiano ya kitaifa. Na kwa hili, kwa niaba ya viongozi wenzangu wote wa kisiasa nchini, na kupenda kukupongeza na kukushukuru sana. Na sasa mtazamaji, turejee jijini Nairobi, Kenya, na Rais William Ruto amezindua nyumba za bei nafuu mjini Ongata Rongai katika kaunti ya Kajiado. Rais Ruto amesema hatua hiyo inakwenda sawa na ahadi aliyotoa wakati wa kampeni. Amesema anapania kuanza mradi huo wa kujenga nyumba 5,000 katika kaunti zote 47 nchini Kenya. Mambo ya housing ni mambo ya muhimu sana katika awamu hii ya serikali ya Kenya, na ni muhimu not by default, not by accident, but by design. Tuko na makusudi ya mambo ya mpango ya housing kwa sababu ya mambo manne. Ya kwanza ni kwa sababu housing inatupatia nafasi ya kila Mkenya kuwa na nyumba mahali pazuri pa kuishi. Jambo la pili, inatupatia nafasi ya ajira. Mumesikia hapa tumekuwa na carpenters, tumekuwa na plumbers, tumekuwa na engineers, tumekuwa na waseremala na wale wengine wote. Inatupatia nafasi ya kuajiri Wakenya wengi katika sehemu hii. Na jambo la tatu, vile vile inatupatia nafasi ya kuondoa changamoto katika sehemu zetu za kilimo, ili tuanze ile program ya land consolidation. Watu tuweze kupata nafasi ya kilimo, ili tusitumie sehemu zetu za kilimo na kuzalisha chakula kama sehemu ya makao. The whole project of ensuring that we do not engage land meant for food production for human settlement is the way forward in our economy. And therefore, the whole program ya mambo ya housing
is because we want to make sure that we use the resources we have well. And we make sure that we develop those resources in a manner that benefits all the citizens of Kenya. Affordable housing. Inawezesha mtu seremala kama huyu bwana Ochieng awe ni mwenye nyumba hapa Nairobi. Pale nyuma watu wenye walikuwa wanaweza kununua nyumba ni mtu wako na kazi kubwa, ni mtu anafanya kwa bank, mtu anafanya KRA, mtu anafanya kwa wizara, ndio walikuwa wananunua nyumba. Sasa tunataka iwezekane, na mimi nataka niwahakikishie wale mahasla wa seremala, wale mafundi ya kule kijijini, watu ya bodaboda na hata ule anauza mboga atapata nafasi ya kununua nyumba. Na tutahakikisha ya kwamba iko nyumba inatoshana na kila Mkenya. Ndio sababu tumesema tutakuwa na viwango tofauti mbalimbali. Tutakuwa na social housing, tutakuwa na rent to own housing, tutakuwa na affordable housing, na tutakuwa na manyumba zile zingine ambazo Wakenya wengine wanaweza pia kununua. The program here. Tusonge mbele mtazamaji. Na kituo kipya cha gesi katika ufuo wa bahari ya Atlantic takriban kilomita 10 ufuoni mwa bahari hiyo imeanza kuwa kikwazo kwa wavuvi nchini Senegal. Wavuvi hao wanalalama kuwa kituo hicho kinachafua mazingira na kuwaua samaki. Kituo kipya cha gesi baharini kinaonekana kupitia ukungu wa asubuhi unaofunika bahari ya Atlantic karibu na St. Louis, ambapo Senegal inakutana na Mauritania. Imesifiwa kama mwanzo mpya wa kiuchumi katika kuendeleza Afrika na kulaaniwa kama chanzo kipya cha uchafuzi wa mazingira katika ulimwengu unaokumbwa na ongezeko la joto duniani. Kwenye ufuo, mtumbwi unakokotwa hadi kwenye mchanga wenye unyevunyevu baada ya kuvua samaki usiku kucha. Walinzi wa pwani wa Mauritania na Senegal hawatakubali kwenda ndani ya mita 500 kutoka kwa jukwaa la gesi. Wiki iliyopita tu niliingia kwenye eneo hili lililotengwa. Walinzi wa pwani walipanda pilogi zangu 2 na hatimaye kukamata. Jukwaa hili limekuwa na athari kubwa kwenye eneo letu kazi, kwa sababu imewekwa kwenye eneo lenye samaki wengi ambapo tulikuwa tukifanya uvuvi wetu wa kila siku. Kwa sasa tuna gharama kubwa sana za kwenda baharini, na kitu tunarudi na pikipiki tu. Ndio maana baadhi ya wavuvi wanalazimika kuingia katika eneo la jukwaa ili kupata rasilimali za samaki. Senegal, kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, imegundua akiba ya mafuta na gesi na hivyo kuongeza matumaini ya utajiri wa siku zijazo na ukuaji wa viwanda. Hawana nia ya kukubaliana na rufaa ya kuacha mafuta na gesi yenye faida kubwa ardhini kwa jina la kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Rais wa Senegal, Macky Sall, anasema itakuwa ukosefu wa haki na ameanzisha mashambulizi ya kidiplomasia ili kuhalalisha uchimbaji wa rasilimali hizo kuanzia mwaka ujao. Sall alimwambia kansela wa Ujerumani Olaf aliyezuru Ujerumani mwezi Mei, na ujumbe huo unaonekana kuwa na uwezekano mkubwa zaidi kusikika sasa, kwamba wazungu wanaokabiliwa na tatizo kubwa la nishati kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine wanatazamia kubadilisha usambazaji wao wa mafuta na gesi. Niger, nchi masikini zaidi duniani kwa mujibu wa fahirisi ya maendeleo ya binadamu ya Umoja wa Mataifa, pia inajenga bomba refu zaidi la mafuta barani Afrika, karibu kilomita 2000 iliyounganishwa na Benin, ambayo itawezesha kuuza nje ghafi kutoka mapema mwaka ujao. Meneja wa kampeni ya Greenpeace Africa kuhusu bahari Aliou Ba alisisitiza kuwa kutumia amana za mafuta utazidisha kuongezeka mzozo wa hali ya hewa, huku juhudi za kupunguza ongezeko la joto hadi nyuzi joto 1.5 zikiongezeka kudorora. Francois Jimene, mtaalamu wa jopo la serikali kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, alisema unapokuwa masikini ni vigumu sana kuachana na hazina, kwa hivyo kitu cha kufurahisha zaidi lazima kiwepo. Mazungumzo ya kabla ya COP27 yaliyofanyika Kinshasa mwanzoni mwa Oktoba yalisikia wito wa teknolojia mbadala na ufadhili mkubwa ili kuendeleza mabadiliko ya kijani kibichi.
Lakini serikali ya DRC kubwa iliyofunikwa na msitu wa mvua inasimamia haki yake ya kutumia petrol na gesi licha ya ukosoaji kutoka kwa mashirika ya mazingira kuonya dhidi ya kutolewa kwa kiasi kikubwa cha carbon. Parce qu'il y a un récif naturel qui est là-bas. Ce récif naturel c'est un rocher. Kuna mwamba wa asili huko. Mwamba huu wa asili ni mwamba mgumu sana na wa zamani sana. Walichagua kuweka jukwaa la gesi hapo ili liweze kuhimili vizuri, lakini kwamba huu ndio makazi ya samaki wote, aina nyingi za samaki, na kwa kweli kuna zaidi ya pilogi 3,000 pilogi ndogo ndogo ambazo unaona ambazo ziliishi kutoka eneo hili. Katika mkutano wa awali wa COP, Waziri Mkuu wa Kongo Jean Michel Sama Lukonde alidokeza kuwa baadhi ya mataifa ya Ulaya yamerejea katika uchomaji wa makaa yenye uchafuzi mkubwa kutokana na uhaba wa gesi uliosababishwa na uvamizi wa Urusi. Alionya dhidi ya ubaguzi na baadhi ya mataifa huru kuendeleza au hata kuongeza uzalishaji wao na wengine kuzuiwa kutumia rasilimali zao za asili. Mpatanishi mkuu wa hali ya hewa wa DRC Tosi Mpanu anaona matokeo chanya. Kwa kushangaza ni pesa za mafuta ambazo zinaonekana kuwa chafu ambazo zitaruhusu kuwa na njia za kutosha za kurudisha uhuru wa mazingira na kupunguza uzalishaji unaosababishwa na ukataji miti. Ugunduzi wa mafuta na gesi wa Senegal unachangia 0.07 tu na 0.5 mtawalia ya hifadhi ya dunia. Lakini waziri wa nishati na mafuta Sofie Gradima anasema ni muhimu vya kutosha kubadilisha kwa kiasi kikubwa uchumi na muundo wa viwanda vya nchi hiyo na hivyo matarajio yake ya baadaye. Alisisitiza mfumo wa kisheria unaohitajika kuleta maelfu ya kazi za Senegal katika sekta hiyo na kuanzishwa kwa taasisi ya kitaifa ya mafuta na gesi ilikuwa na wafanyakazi wenye ujuzi wa hali ya juu. Lakini wavuvi wanasema wanatengwa katika mustakabali uliopangwa na serikali. Personne ne peut nier que l'exploitation des ressources. Hakuna anayeweza kukataa kuwa unyonyaji wa rasilimali utaendelea kuwa na athari kwa mazingira yetu. Pia kutakuwa na athari za kijamii, na unapoona jamii zinazoishi karibu na mahali rasilimali zitanyonywa, hasa hapa kijiji cha wavuvi cha St. Louis ambapo kuna jamii ya wavuvi, tunahisi wasiwasi. Tunaona tofauti kati ya mabilioni ambayo tunaambiwa yatatokana na uchimbaji wa gesi ya baharini na umaskini unaouona karibu nawe. Uzinduzi wa uzalishaji wa gesi unapokaribia, mamlaka zinaongeza udhibiti wao juu ya jukwaa la pwani. Mzingo wa usalama umeanzishwa na mashua inashika doria katika ukanda wa pwani ili kuzuia baharia yeyote anayeshawishiwa kuvuka kizuizi kisichoonekana. Parce que les poissons migrent vers le sud et vers le nord. Kuishi pamoja haiwezekani ikiwa unachimba gesi, unaua uvuvi huko St. Louis, kwa sababu St. Louis ni mji mkuu wa uvuvi. Idadi ya boti ambazo ziko huko St. Louis, aina za uvuvi, kwamba wako St. Louis ambao kwingine, lakini eneo la uvuvi ni dogo sana. Limekwama kati ya mdomo na mpaka wa Mauritania ambapo kuna walinzi wa pwani ambao tayari wameshaua wavuvi 19 kwa sababu wanazuia kuingia kwenye maji yao. Asia Gamba, Mwanzo TV. Raia 27 waliouawa wakati wa maandamano ya Agosti nchini Sierra Leone hatimaye wamezikwa mjini Freetown baada ya kuandaliwa kwa mazishi ya kitaifa. Hata hivyo, familia zao bado zinapinga ufafanuzi uliotolewa na maafisa wa usalama kuhusu vifo vya jamaa zao. Ni kilio ambacho kinaashiria uchungu wa kumpoteza mmoja wa familia. Uchungu ambao umezikumba familia za watu waliouawa katika ghasia nchini Sierra Leone mwezi Agosti mwaka huu. Watu hao 27 wamezikwa katika makaburi ya Bolima wilayani Waterloo mjini Freetown baada ya hafla ya mazishi ya kitaifa kufanyika. Hata hivyo, familia zao zinapinga semi za polisi kuhusu vifo vya wapendwa wao. All the family members approved. We were there at the meeting and we disapproved. We rejected the 20 million. Tarehe 10 mwezi Agosti, maandamano kuhusu hali ngumu ya maisha yalizuka na kugeuka kuwa makabiliano baina ya asasi za kiusalama na raia waliokuwa wanashinikiza rais wa Sierra Leone Julius Bio kujiuzulu.
Vurugu zilizuka katika baadhi ya maeneo ya taifa hilo, huku mamlaka ikilazimika kuzima mtandao ili kukabiliana na mapigano hayo. Raia waliuawa katika miji ya Makeni kaskazini mwa jimbo na Kamakwi ambalo lipo magharibi mwa jimbo hilo. I feel so disheartened, depressed, very unhappy. I'm not happy at all with the decision of the government to then take for keep picking them up to now for 2 months and some days, and now that they cancel the go back. I don't feel happy about that. So can trauma with this particular because of my family? It caused a lot of trauma. It caused a lot. It make the family just shattered. Everybody now feel happy at all. Tarehe 24 Agosti mwaka huu, maafisa 6 wa polisi waliouawa katika makabiliano walizikwa katika mazishi ya kitaifa iliyohudhuriwa na Rais Abio. Takriban milioni 8 ilikuwa na sifa ya utulivu tangu kumalizika kwa vita vya mwaka wa 1992 na mwaka wa 2002 ambayo ilipelekea watu 120,000 kuuawa. Victor Wanasu wa Mwanzo TV. Nchini Uganda, na watetezi wa haki za kibinadamu nchini Uganda wamewasilisha kesi katika mahakama ya kikatiba kupinga sheria inayoharamisha baadhi ya shughuli mitandaoni. Kundi hilo linadai kuwa sheria hiyo inapinga uhuru wa kujieleza nchini Uganda. Makundi ya vyombo vya habari nchini Uganda na wanaharakati wa haki siku ya Oktoba 17 waliwasilisha mapingamizi mahakamani juu ya sheria mpya ya mtandao yenye utata inayolenga kuzuia uhuru wa kujieleza na kufuta upinzani. Jumla ya walalamishi 13 kikiwemo kituo cha televisheni cha mtandaoni waliwasilisha malalamiko hayo katika mahakama ya katiba kuhusu sheria hiyo ambayo ilitiwa saini na Rais Yoweri Museveni kwa sheria wiki iliyopita. Sheria hiyo ya matumizi mabaya ya kompyuta inatisha uhuru wa kujieleza na inalenga wale wenye maoni tofauti. For example, the criminalization. Uhalifu ambao uko ndani ya marekebisho haya: uhalalishaji wa uandishi, uharamishaji, kushiriki, kuharamisha, kusambaza, kuharamisha, kuchukua klipu za video huenda kwenye mzizi wa haki ya uhuru wa kujieleza. Freedom of expression. Norman Tumuhimbise anafanya kazi Digital TV ambayo Machi mwaka huu ilivamiwa na vyombo vya usalama. Wafanyikazi wake 9 akiwemo Tumuhimbise walikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya matumizi mabaya ya kompyuta kwa kusambaza taarifa zinazotajwa kuwa za uongo. Kwa mujibu wa ombi hilo, serikali imepewa siku 7 kuwasilisha utetezi wake, lakini haijafahamika ni lini usikilizwaji wa kesi hiyo utaanza. Amnesty International imetaka sheria hiyo ya kibabe kutupiliwa mbali na kuonya kwamba iliundwa kulenga wakosoaji wa serikali kwa makusudi na itatumika kuwanyamazisha wapinzani na kuzuia watu kuzungumza. We have a new law that is upgraded to gag the media more, according to us, because it introduces clauses like one where you're supposed to seek for authorization before you record a video or an audio of a person, and then you're supposed to receive the same permission to circulate it. Without doing that, this law slaps criminal sanctions on you, and that is direct contradiction to Article 29(1) of the Constitution, which gives rise to press freedom. Uganda imeshuhudia msururu wa dhuluma dhidi ya wale wanaopiga utawala wa Museveni, hasa karibu na uchaguzi wa 2021, huku waandishi wa habari wakishambuliwa, mawakili kufungwa, waangalizi wa kura kufunguliwa mashtaka na viongozi wa upinzani kuzimwa vinywa wazi. And with this we have strong grounds that the Constitutional Court
Hence, we agree with our position and we declare this amendment unconstitutional and null. Kiongozi wa upinzani Bobi Wine ambaye alimpinga rais bila mafanikio mwaka uliopita na mara nyingi amekuwa akilengwa na vikosi vya usalama, alisema kupitishwa kwa sheria hiyo haishangazi. So it presses criminal sanctions on people who are willing to act in public interest. Yeah, this law talks about public interest, which is not defined. So it's also ambiguous, it's subject to abuse by whoever wishes. And so the police will selectively apply it to target certain people. Amnesty ilibainisha kuwa sheria hiyo mpya ilikuwa na baadhi ya vipengele muhimu kama vile haki ya faragha na uwajibikaji wa watoto. Lakini inaanzisha adhabu juu ya adhabu kuwa yeyote anayetuhumiwa kwa kile kinachoitwa matamshi ya chuki watu waliohukumiwa chini ya sheria hiyo wanazuiwa kushikilia ofisi ya umma kwa miaka 10. Jambo ambalo Amnesty ilionya kuwa ni njia ya kuimarisha udhibiti wa serikali juu ya uhuru na kujieleza mtandaoni, ikiwa ni pamoja na makundi ya upinzani wa kisiasa. Wahalifu pia wanakabiliwa na faini ya shilingi milioni 15 ya Na tumalizie nchini Afrika Kusini. Na mustakabali wa nishati ya Afrika Kusini haijulikani, huku shinikizo likiongezeka la kuacha uzalishaji wa makaa ya mawe. Mchimbaji madini Thokozani Mshweni aliye na umri wa miaka 37 anaonekana kutumia wakati akijiandaa kwa zamu ya saa 12 akiwa amejibanza chini ya kituo cha kuhifadhia magari ili kuepuka jua kali. Anarekebisha mkanda wake uliolemewa na tanki la oksijeni na zana za kugundua gesi. Umbali wa saa 1 kwa gari kutoka Johannesburg. Hutala Kolieri ni miongoni mwa migodi zaidi ya 100 ya makaa ya mawe na mitambo kadhaa ya makaa ya mawe ambayo ina mandhari ya viwanda ya mkoa wa kaskazini mashariki wa Mpumalanga, eneo linalojulikana kama ukanda wa makaa wa mawe wa Afrika Kusini. Wafanyakazi waliovalia overoli za manjano wanapumua katika hali ya hewa yenye unyevunyevu wakisubiri kupanda lori ambazo zitawapelekea kwenye shimo la chini ya ardhi. Unakuta huyu mtu anayehudumia familia yake na ndugu zake peke yake kama mmoja wa wafanyakazi wa kudumu. Halafu kuna wakandarasi pia wanategemewa sana, na makaa haya pia wana watu wanaowachunga na kuwaruzuku. Kwa hiyo ukiangalia pia Eskom kuna wakandarasi wengi, na pia wakandarasi wanaofanya mitambo wanaishia hapa mgodini. Kwa hiyo itakuwa ngumu, itakuwa fujo. Makaa ya mawe ni msingi wa uchumi wa Afrika Kusini, yakiajiri karibu watu 100,000 na kuchangia 80% ya uzalishaji wa umeme. Lakini mustakabali wa sekta hiyo haujulikani, kwani uchumi wa kiviwanda zaidi barani Afrika unatazamia kujiondoa kwenye mafuta ya kaboni sambamba na juhudi za kimataifa za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Mwaka jana, serikali ilipata dola bilioni 8.5 za mikopo na ruzuku kutoka kwa kundi la mataifa tajiri ili kuhifadhi na kufadhili mpito kwa njia mbadala za kijani kibichi. Mazungumzo magumu kuhusu jinsi pesa hizo zinapaswa kutumika yanatarajiwa kumalizika kabla ya mkutano wa kilele wa hali ya hewa wa COP27 nchini Misri mwezi Novemba. Wafuasi wanatumai pesa hizo zinaweza kuwa kichocheo cha kubadilisha mazingira ya nishati katika kile ambacho ni mojawapo ya wachafuzi 12 wakubwa zaidi duniani. Lakini maswali yanasalia juu ya uwezo wa nchi kufanya hatua za haraka kuelekea lengo lake la kufikia uzalishaji wa hewa 00 ifikapo mwaka wa 2050. Inasikitisha kwa sababu migodi ni mingi na wanaajiri watu wengi. Wangefunga, watu wengi wangehangaika. Kwa hiyo migodi ni muhimu sana katika maisha yetu, hasa makaa ya mawe, kwa sababu hata tunachoma moto nayo. Wanafanya kazi nyingi sana. Utafiti wa chuo cha Stellenbosch cha Afrika Kusini uliweka idadi hiyo kuwa dola bilioni 250 katika kipindi cha miaka 30 ijayo. Tafiti za hivi majuzi
zinaonyesha kuwa ajira nyingi zaidi zitaundwa kuliko kupotea kwa kuwa kijani kibichi, lakini wachambuzi wanasema kubadilishana hakutakuwa na uchungu. Sekta ya makaa ya mawe imejikita katika Mpumalanga ambayo inachangia takriban 80% ya uzalishaji wote wa makaa ya mawe. Kwa wakati huu tunafahamu kuwa Sereti Green imeanzishwa miezi michache iliyopita, na tunaunga mkono hilo kwa sababu tunahitaji kujijenga kama shirika kulingana na kile ambacho kinaweza kuja katika siku za usoni ili kujilinganisha na viwango vya kimataifa. Vyama vya wafanyikazi vina wasiwasi kwamba upotezaji wa kazi hautachukuliwa tena na sekta inayoweza kurejeshwa. Ukosefu wa ajira ni zaidi ya 30% nchi nzima. Tamaa mpya ya Ulaya ya makaa ya mawe kufuatia mzozo wa gesi uliochochewa na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mara nyingi hutajwa kuwa ushahidi wa viwango viwili. Nadhani ndani ya muda wa maisha yetu kuwa inawezekana kuachana kabisa na makaa ya mawe. Nadhani tunaweza kuendesha mfumo makaa ya mawe na nishati ya kijani, kwa sababu tulichoona ni kwamba hatuna uwezo. Pia na hifadhi ambazo bado zipo nchini, bado kuna hifadhi nyingi ambazo na kutengenezwa kwa ajili ya umeme. Kwa hiyo nadhani mbili kuwa na ufanisi zaidi kuliko kukata makaa kabisa. Walakini, mambo yanaanza kusonga. Hutala Kolieri iko karibu na Kendal, mji wa viwanda uliozungukwa na maghala ya makaa ya mawe na moshi mwingi. Mgodi huo unalisha kituo cha umeme kilicho karibu, mojawapo ya makubwa zaidi duniani, kinachoendeshwa na kampuni ya nishati ya serikali ya ESCO. Bado, Seriti hivi majuzi ilianzishwa tawi la nishati ya kijani kuwekeza katika upepo na jua. Wanaharakati wa hali ya hewa wamejaribu kulazimisha serikali kusukuma mbele hali hiyo kwa kuipeleka mahakamani. Katika ushindi wa kwanza mwaka huu, majaji waliamuru mamlaka kupunguza uchafuzi wa mazingira katika eneo la Mpumalanga, ambayo Greenspace inasema ina baadhi ya hewa chafu zaidi duniani. Huku mitambo inayozeeka ya Eskom ikihangaika kuzalisha nishati ya kutosha ili kuwasha taa, serikali imeweka mipango ya kuongeza nishati mbadala. Kuchukua hatua ni jambo la lazima, anasema Gailo Montmason Claire, mwanauchumi katika mikakati ya biashara na sera ya viwanda, chombo cha kufikiri, akionya kwamba gharama ya kushikamana na makaa itakuwa juu zaidi katika muda mrefu. Umoja wa Ulaya unatazamiwa kuanzisha ushuru wa kaboni kwa bidhaa zinazoagizwa kutoka nje, hatua ambayo inaweza kufuatwa na nchi nyingine na kuathiri sana uchumi kama Afrika Kusini. Wanasema kuwa mtazamaji, kila kilicho na mwanzo siku zote hakikosi kuwa na mwisho, na taarifa hiyo kutoka Afrika Kusini inayoambatana na swala la nishati ndilo linatukamilishia taarifa za Mwanzo Habari kwa siku hii ya leo. Hebu ni kujulishe tu wale ambao watakuwa nafika mbele ya kamati ya uteuzi nchini Kenya hiyo kesho tarehe 19 mwezi huu wa Oktoba, ili kuweza kusailiwa kuhusiana na nafasi za mawaziri ambao waliweza kuteuliwa na Rais William Ruto. Na kesho ambaye atakuwa anafungua usanjari huo atakuwa ni Onesmus Kipchumba Murkomen, seneta wa Elgeyo Marakwet, ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa barabara na usafiri nchini Kenya. Wawili kufika mbele ya kamati hiyo, wa pili kufika mbele ya kamati hiyo atakuwa ni Roslida Soipan Tuya, ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa mazingira. Vile vile kutakuwa na Penina Malonza ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa utalii, atafika akiwa watatu katika mbele ya kamati ya uteuzi. Na vile vile kutakuwa na Zakaria Mwangi Njeru, waziri wa ardhi nchini Kenya. Na mwisho kabisa mwisho kufika mbele ya kamati hiyo atakuwa ni Susan Nahumicha Wafula ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa afya. Hao ndio watafika mbele ya kamati hiyo kesho. Kumbuka siku ya Alhamisi hakutakuwepo na usaili huo kwa kuwa itakuwa ni siku ambayo taifa la Kenya linaadhimisha siku ya mashujaa, na ni zoezi ambalo litakuwa linarejelewa siku ya Ijumaa. Na mtazamaji, kumbuka vile vile tuliweza kufanya mahojiano na kiongozi wa upinzani nchini Uganda Kizza Besigye, na tumeweza kuonyesha tu kipande cha mahojiano hayo. Kumbuka ni mahojiano ambayo yatakuwa yanakujia siku ya Jumapili kiukamilifu. Hivyo basi nakusiweke miadi nasi ifikapo siku hiyo, ndiposa uweze kupata mahojiano hayo kwa njia ya kiukamilifu. Kumbuka ameweza kugusia masuala kadha wa kadha kuhusiana
na juhudi ambazo taifa hilo limeweka katika kujaribu kupigania demokrasia wa taifa hilo. Vile vile ameweza kuelezea tu ni kwa nini rais wa Uganda Yoweri Museveni anawakandamiza baadhi ya viongozi wa upinzani. Hivyo basi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Naitwa Victor Wanaswa, na kwa niaba ya wote ambao waliweza kushiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha matangazo haya, sina la ziada na kutakia usiku mwanana. Tukutane hiyo kesho.